niombe kuzungumzia kuhusu muungano. Na katika kulizungumza hili la muungano, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unyenyekevu kabisa nianze kwa kuwakumbuka waasisi wa mataifa yetu haya, na maanisha hayati au almarhum Mzee Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baadaye walofuatia hapo, lakini mwisho kabisa kipekee kwa mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zao za makusudi kabisa. Sote tunakumbuka Maalim Seif kabla ya kuondoka duniani alituunganisha, na alisema, na nakariri, mtu ambaye hapendi mashirikiano haya hatotoka mbali, atatoka katika ACT, atatoka kwenye CCM, kwa sababu wapo ambao hawapendi mashirikiano haya. Na akamwombea sana dua rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake za maksudi za kutaka kuunganisha nchi zetu. Kwa hiyo muungano huu, kama kuna watu wanonufaika zaidi basi na wanatakiwa wanyamaze, ni sisi Wazanzibari. Na nasema hivyo kwa mfano, kuna mambo manake inabidi hutakiwe hata kusema, kwa sababu kwa mfano kama hivi sasa hivi Mheshimiwa rais wetu hayupo, yupo Mombasa, Kenya, kenda kumwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi tunalalamika nini? Sisi tunyamaze kwa sababu sisi ndo tunanufaika zaidi? Manake ni sawa na kwamba nchi zote, hii nchi nzima sisi ndo tunayoiongoza. Kwa hiyo na hata hiyo AFCON, huo uwanja wa AFCON ambao wanasema unajengwa kwa mikopo, AFCON inaandaliwa, kwa wasiojua napenda niwape taarifa, inaandaliwa na nchi 3 za Afrika Mashariki: Tanzania, Kenya, Uganda. Tanzania kwa maksudi, serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa maksudi imeamua ifike mpaka Zanzibar, basi na Zanzibar ichezwe. Kwa hiyo haya mambo mengine jamani, tuwaelimishe ndugu zetu, tusiwapotoshe, tuwe wa kweli na tumuogope Mwenyezi Mungu, tutumie hii nafasi tulionazo kuelimisha na sio kupotosha. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba kuunga mkono hoja kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kwahani 100%. Asante na kushukuru. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Zawadi, afuatiwe na Mheshimiwa Waziri Sharif Al-Sharif na Mheshimiwa Waziri Kitwana ajiandae. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa ruhusa yako na mimi kunipatia nafasi hii ya kuweza kuchangia bajeti kuu ya serikali. Naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia hadi leo tukawa tupo na afya njema, lakini pia niipongeze sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika jitihada zake za kuibadilisha nchi yetu na kuiletea maendeleo chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie bajeti hii. Kwanza niunge mkono 100% kwa sababu bajeti hii inakwenda sasa kumaliza kwa kiasi kikubwa yale yote yaliyofanywa kwenye awamu tuliotoka, tutakwenda kuyakamilisha kwenye awamu hii, na vyema kwamba bajeti imeeleza kila kitu. Kwa hiyo naomba nichangie machache. Mheshimiwa, naomba kuchangia hasa kwa sababu mimi ni mtu wa kisiwani, napenda sana kusafiri kwenda na kurudi. Kwa hiyo bajeti hii imekwenda kuwarahisishia Wazanzibari wafanya biashara, kwa sababu ni watu wa visiwa na sisi wasafiri tunaokwenda na kurudi, kwa kuweka miundo mbinu mizuri sana ya masuala ya anga na masuala ya bahari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumalizika kwa viwanja vyetu vikubwa vya Unguja, viwanja vya ndege, lakini kwenda kumaliziwa, bajeti hii imeonyesha kwamba itakwenda kukamilisha uwanja wa Pemba. Hili ni faraja kubwa ambalo wananchi